Alisimama independent, alifanyia ukora kwa hivi ya maenu, unajua kuna ukora. Kwa wacha hende independent. Pia wangu, nominated SDP. Huyu ndio the new kid, huyu ndio alishinda by election ya juzi. Waika, mdani mbali. Nominated Jubilee. Karibu sana. Mahali tunafanyia function ya Voi, ndio kwake, anaitwa Mheshimiwa Omari. Elected. Nominated, naitwa Joan, nominated, Catherine, Patel, Oi area, mahali tuko, huyu ndio MCA, Mlimanga, nominated, Mongoi, the oldest.